Na mwanahabari mwenza Mashirima Kapombe ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo za uandishi bora wa masuala ya wanawake na jinsia kwenye tuzo za mwaka huu za Femnet. Mashirima alituzwa kwa taarifa yake ya Halfway Haven na Sitara ya Dhuluma iliyoangazia masaibu ya wanawake waliopitia dhuluma za kijinsia na shinikizo za umuhimu wa kupata sehemu bora za hifadhi. Mashirima alibuka bora kwenye tuzo hizo zilizojumuisha wanahabari kutoka mataifa mbalimbali ya bara la Afrika na kujumuisha ushindani wa takriban taarifa 400. Tuzo hizo za Femnet ziliandaliwa kileleni kwa warsha ya kuangazia masuala ya jinsia na haki iliyofanyika hapa Nairobi kwa siku mbili. Hongera kwa Kapombe na timu nzima ya wapiga picha Efantas Maina, Alfred Cheruiyot, John Gitonga na Madhenge Goko pamoja na mhariri wa picha Mamua Chimba. Na bila shaka tunawapa kongole waandishi wetu hawa.